Enter sober. Enter sober bogi. Meisisi Yesu. Sasa huyu Governor Ntutu nimesikia ameongea Kiswahili. Akafika mahali akaongea lugha yetu. Lakini sijui alifanya hivyo kwa nini, kwa sababu mimi naelewa Kimasai karibu yote. Na wale wameongea hapa wamesema mimi mahali nilizaliwa huko sehemu za Meru, sisi na Wamasai ni jamii moja. Hata mzee marehemu William Olentimama, wazazi wake na babu zake wote ni watu ya sehemu ile ya Meru. Kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani. Kwanza kabisa nikiwa kanisani niko nyumbani kwa sababu mimi nimezaliwa katika nyumba ya askofu, nyumba ya kasisi. Na pia nikiwa hapa Umasaini niko nyumbani. Hapa sijui kama kuna wazee hapa wa rika ya Ilkesaruni. Ilkesaruni, muko wa Ilkesaruni iko hapa, Ilkesaruni iko. Sasa hiyo ndio age group ya kwangu. Kwa hivyo Ntutu, next time either uongee Kiswahili from start to end ama uongee Kimasai start to end. Hakuna haja ya kuchanganya. Niseme nimefurahi vile mmetoka kwa wingi kukuja kusaidia katika ujenzi wa nyumba ya Bwana, kujenga kanisa. Waheshimiwa wengi wamesema hapa, nimekaa hapa kwa muda. Mara ya mwisho nilikuwa hapa sehemu hii, kulikuwa na shida pale sehemu ya Nkararo. Ilikuwa msukumano wa vijana hapo, wanapigana kiasi, mambo tu ya kijamii, kiukoo. Na mimi nilikuwa nimepata brief mzuri kutoka kwa viongozi wenu. Huyu ndugu yangu mkubwa Ole Sunkuli zamani alikuwa waziri wa usalama, si ni kweli? Sasa nilikuwa na briefing kidogo vile mambo ilikuwa, na nilijua ya kwamba wafugaji na sana watu wetu wa Masai, kama unataka wadumisha usalama lazima ukue mkali, sababu hawachezi na serikali, si ni kweli? So nikakuja pale nikafanya mkutano, nikaongea karibu saa 1:30. Wakaitana mkutano, hiyo mambo ikakwisha. Mimi nashukuru kuko na amani sehemu hiyo. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana na waziri mpya wa usalama na viongozi wale wengine, tuhakikisha kwamba ile mambo kidogo imebaki ya usalama tumeimarisha. Nishukuru Governor Ntutu na viongozi wale wengine. Hivi majuzi nimeona waziri mpya wa usalama amekuja hapa na endelea kuendesha mambo ya amani sana katika mipaka ya kaunti yetu ya Narok na kaunti jirani ya Migori, na zile kaunti zingine za karibu. Na washukuru sana. Hapa niko na marafiki wengi sana. Viongozi hao wote ni marafiki zangu. Huyu Patrick Ntutu, gavana wetu, ni rafiki yangu wa dhati. Huyu mbunge wetu Julius Sunkuli ni rafiki yangu. Huyu Mheshimiwa Tongoyo ni rafiki yangu. Huyu Mheshimiwa Sankok ni rafiki yangu. Hao waheshimiwa wote ambao wako hapa na wale hawako hapa Narok,
Najua ule Ken Haramata yuko hapa na viongozi wale wengine Kitilai na hao wengine, hao wote ni marafiki zangu, women rep wenu, and we are all working together. Na mimi nashukuru vile jamii ya Wamasai na viongozi wenu mumeshikilia serikali ya Rais William Ruto. Thank you for standing firm in supporting this administration. Na mnajua sasa rais ni jirani, ni mtu ya hapa. Si hapa tuko ni nyumba 10 yake. Si ni nyumba 10 ya rais. Kwa hivyo hapa ni mahali kwa mkubwa, kwa kiongozi wetu, kwa rais wetu. Na vile viongozi wamesema hatutaki kuongeza zaidi kwa sababu vile rais alisema itafanyika. Kwa sababu jirani lazima apate maneno ya jirani. Si namna hiyo? Maneno ya jirani lazima jirani apate maneno yake. Vile vile niseme katika nchi nzima hii serikali inaleta usawa katika sehemu zote za Jamhuri ya Kenya. This administration is keen to bring equality and equity across Kenya to make sure that every community, every county, every place in Kenya is treated equally and has equal opportunities to access government services and government opportunities. Serikali inahakikisha kwamba wakati tunagawa rasilimali za kitaifa, county zote 47, constituency ama maeneo bunge yote 290, ward zote zetu 1450 zimepata haki sawa, maendeleo sawa, nafasi sawa, kwa sababu hakuna sehemu ya Kenya ilifanya uchaguzi kuzaliwa Kenya na kujikuta Kenya. Kenya sisi zote tuko na haki na ni Mwenyezi Mungu alituweka sisi jamii zote za nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba kuna usawa na kila mwananchi amefikiwa na maendeleo kihaki bila kujali alipiga kura upande gani. Kwa sababu mambo ya kura ni tofauti na mambo ya serikali. Kura ni ya uchaguzi. Kura ni ya kuchagua rais na governor na mjumbe na senator, MCA. Baada ya kura, serikali kazi yake ni kuunganisha watu wote waliowapigia kura, ambao walipigia watu wengine, kwa sababu mwenye alishinda ndiye sasa kiongozi wa kila mtu. And therefore the government will make sure that there will be no discrimination on any part of Kenya because of how they voted. Nishukuru rais kwa sababu baada ya uchaguzi kama kiongozi wetu alinyosha mkono wa urafiki na akatafutana na mpinzani wake ambaye alikuwa mpinzani mkuu, Mheshimiwa Raila Odinga. Na sasa wanafanya kazi pamoja. Vile vile nimshukuru aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa sababu vile vile hata kama alikuwa mpinzani wa Rais Ruto, ameweka mambo ya siasa chini, mambo ya uchaguzi chini, na sasa hivi sisi zote tunashirikiana ili Kenya yetu isonge mbele, ikuwe dhabiti, wananchi wapate afueni. Na ndio unaona mambo ya kuchochea wananchi imeenda chini, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wapinzani sasa hivi wanasukuma gurudumu la kuendelea na mambo ya wananchi, kwa sababu mambo ya viongozi itakuja baadaye siku ya uchaguzi. So sisi tunaombea rais, na nyinyi mtuombee sisi zote wale ambao tunasaidia rais, ili tuhakikisha kwamba tumeweka masuala ya wananchi ikuje mbele ya masuala yetu sisi kama viongozi. Nimeshukuru huyu governor, nimesikia ile kazi amefanya hapa, na mimi nataka aendelee hivyo hivyo. Na wakati anaendelea hivyo, aunganishe watu wote wa Narok, jamii mbalimbali, ukoo mbalimbali, kwa sababu hii Narok governor ni mmoja kwa sasa.
na kwa hivyo yeye ndiye governor wetu hapa kwa jamii zote. Niseme vile vile katika hiyo mambo ya kuhakikisha maendeleo imefika kila mahali, rais atafika hapa katika juma la kwanza la mwezi ujao, the first week of next month. Na rais anakuja hapa mambo ya maendeleo. Kati ya zile soko za kisasa ambazo tunajenga katika sehemu nyingi za Kenya, hapa Narok kuna soko nyingi zaidi ya 7-8. Moja yapo ikiwa soko kuu ya Kilgoris ambayo itagharimu serikali shilingi milioni 300. It's one of the big markets. Many of the markets are standard markets about 50 million shillings. But in the bigger towns and places where there's a lot of business activities, we are building bigger market. And Kilgoris is one of those places which will benefit with a 300 million modern market. That market, hii masoko tunajenga ni kwa sababu wakati rais ameuliza kiti ya rais, alisema ya kwamba angetaka vile wana biashara wakubwa wako na sehemu nzuri ya kufanyia biashara, hata wana biashara wadogo wadogo, watu wa chini, wa mama mboga na wana biashara ambao biashara yao ni kidogo, hata hao wapate mahali safi, mahali pa heshima pa kufanyia biashara yao. Na hiyo soko tunajenga iko na kila kitu, mahali pasuri pa kuweka bidhaa, refrigerator ya kuweka bidhaa ambavyo inaweza oza ndio isioze, iko na ICT app, iko na mahali ya kina mama kutunza watoto wao na kuwanyonyesha, alafu wanarudi kuendelea na biashara. So it's a modern market with all the modern facilities. It has places for merchandise, cold rooms to store perishable products. It has ICT hubs for young people, and even rooms for lactating mothers to take care of their babies while they can do that and go back and continue with their business. Vile vile rais akikuja hapa kuna miradi ya maendeleo atazindua. Mimi sitaki kutaja kwa sababu yeye mwenyewe atafika hapa kufanya hiyo kazi. Nitaje tu ya kwamba katika sehemu hii kuna vijiji tofauti ambao stima bado haijafika. Rais ametoa amri vijiji vyote katika sehemu hii viwekwe stima kupitia mradi wa Last Mile Connectivity Program. The Ministry of Energy is instructed to make sure that every village in this constituency and in all the constituencies in Narok County is able to receive last mile connectivity to make sure as many households as possible have access to electricity. Vile vile kuna mambo inaendelea affordable housing. Umesikia vile governor amesema hapo Kilgoris tunajenga manyumba kama 210. Kule Narok kuna program ingine na kuna miradi mingine mingi ambayo wakati hautoshi. Ili nitaje yote. Kwa vijana wetu, wengine watapata ajira ya muda, wengine ajira ambayo itadumu kulingana na ile nafasi iko. Hii program ya manyumba inasaidia kupata ajira za muda kwa vijana wetu. The housing program is providing short-term jobs for our young people as plumbers, electricians, masons, architects, engineers, and all the people in the ecosystem of the construction industry. Hii vile vile tuko na nafasi za kazi ambazo tunabuni kupitia mitandao. Ndipo tunajenga ICT apps, 1,450, one per ward, and every market must have a ICT hub ili vijana wetu wapate kazi ambazo zinapatikana katika mitandao ya sasa. And many young people have found jobs as web designers, as script writers, as transcribers, and all the jobs that are available
within the digital space, because the modern world is technology driven. Na vile vile kuna wengine tunatafutia kazi katika sehemu za nje, wale wako na nafasi kupata kazi katika nchi za Uarabu, nchi za China, Ujerumani na pia Uingereza na Marekani. Wale ni vijana barobaro, waende huko wafanye kazi, walete dola hapa nyumbani, na baada ya kuinvest warudi hapa tuendelee kujenga taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Kwa hivyo we are on a mission, we are on course. Serikali iko katika ile hali ya kuhakikisha kwamba ile mambo yote ambayo yanahusu mwananchi ndio tunashughulikia. Tusifanye hiyo tofauti ihatarishe usalama wetu na amani yetu kama taifa. Hata kama mtu wako na mafikira tofauti, ayaseme kwa njia ya taratibu, njia ya heshima katika ujenzi ya taifa letu. Lakini hakuna mmoja wetu ako na ruhusa ati kwa sababu ako na maoni tofauti kusambaratisha amani na utulivu wa kitaifa. Ni lazima tuhakikishe taifa letu linabaki kuwa thabiti, kuwa taifa la amani, taifa ambao wananchi wako na uhuru wa kufanya mambo yao pasipo kuhofia maisha yao. And therefore I must emphasize that even as we contribute to the growth of our democracy, even as we grow the democracy of our country, we must not endanger the stability, the unity, and the peace of our nation. It is possible to air your different views without hurting national stability, national peace, and national harmony. It is very possible. Inawezekana. Sio lazima ati kwa sababu uko na maoni tofauti, sio lazima uhatarishe amani ya nchi. Wewe sema mambo yako, na kama ni mambo mazuri yatajumuishwa katika ujenzi wa taifa. And I want to make it clear that the peace of Kenya, the stability of Kenya, the unity of Kenya takes paramount. It takes precedence over all the other issues. Because the things we are doing today, the roads we are building, the electricity we are connecting, the jobs we are trying to get our young people, all those things can be undermined if our national unity, national stability, and national peace is compromised. Sijui kama tunaelewana jameni. Nchi yetu ili ikuwe nchi ya kisasa, lazima tuwe na njia ya kutoa maoni bila kuhatarisha usalama wa taifa letu, udhabiti wa nchi yetu na umoja wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nimesikia mambo yote ambayo mmesema, tutajaribu kutekeleza yale ambayo mmesema. Nimesikia mmesema primary school hapa, mheshimiwa ameniambia primary school haina laboratory ya JSS. Nataka niwahakikishie kwamba tutajenga hiyo laboratory. Vile vile nimesikia mheshimiwa anataka empowerment ya kina mama. Tutapanga na yeye. Nikipata nafasi mimi mwenyewe nitakuja. Nisipopata nafasi kidogo mheshimiwa ataniwakilisha, lakini mimi ningetaka kurudi hapa mimi mwenyewe binafsi. Mungetaka nirudi? In person? Ili tuendelee kujenga urafiki. Si namna hiyo? Tuendelee kujuana, kujenga urafiki, kwa sababu hii nafasi Mungu ametupatia ni ya kujijenga sisi wenyewe na tuweke umoja wa nchi tukiendelea hapo mbele. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidi hapo. Nataka niwahakikishie kwamba vile governor, ndugu yangu governor Ntutu amesema,
ameniambia angetaka siku ile rais anazuru hapa Narok ale Mei na mimi nikuwe pale. Na mimi nimeitikia. I have accepted. Nimesikia mambo ambayo Mheshimiwa Tongoyo amesema. Mheshimiwa Tongoyo ndiye mwenyekiti wa kamati ya bunge ya maneno ya usalama na utawala. Na mimi wakati nilikuwa waziri wa usalama tumefanya kazi pamoja kwa sababu bunge ndio inatupatia rasilimali kama executive ya kuendelea na program zetu. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Tongoyo na viongozi wote, Governor Ntutu, Mheshimiwa Sunkuli na wananchi wa hapa. Nimesikia kuna mambo Mheshimiwa Rais alikuwa ameanzisha ambayo imebaki kidogo ya kuleta usawa kwa kuongeza sehemu za utawala katika sehemu hii. Mimi kwa sababu Rais amenipatia jukumu la kufuatilia amri zake kuhakikisha zimetekelezwa na wizara zote. Nataka niwahakikishie hiyo naenda kufuatilia na itatekelezwa mara moja. It will be done. Because part of my job is to follow up on presidential directives to make sure that the directives of His Excellency the President are followed through timely and efficiently by all ministries, departments and agencies. Sio ndio kazi ya mtu ya mkono? Kuna wengine walipewa kazi kawashinda. Sasa unaenda kushindana na mkubwa na unajua lazima kuwe na mkubwa mmoja at a time. Ama namna gani? Kuna shida hapo. See, there must be only one person at a time. Yeah. Na kwa hivyo tutaendelea kusaidia rais kufuatilia hiyo mambo ndio isikae sana kwa sababu ameshasema ya kwamba tuongeze hizo maidadi. Nimesikia vile pia waheshimiwa hapa wamesema ya kwamba katika appointments tujaribu kuongeza jamii zote hapa siwe zinawakilishwa. Iko jamii hapa ya Moitanik, iko ingine Uasin Gishu, iko Syria, iko Kipsigis, iko Ildamat, iko jamii zote hizi ni jamii zetu. Ama namna gani? Si namna hiyo? So sasa kazi kwenu viongozi wale ambao mmechaguliwa. Msifuatilie tu jamii ya kwenu. Kwa sababu wewe ni kiongozi umechaguliwa na jamii zote. Kama MCA, MP, governor, so tushirikiane munisaidie ndio nijue ni jamii gani ambaye labda inahitaji kutiwa jeki kidogo ndio tuilete tusawazishe jamii zote ziwe zimewakilishwa. Na mmesikia hapa ni kuna watu ambao wanafanya kazi hapa katika ofisi ya naibu wa rais. Huyu msichana wa Ole Ntimama ako pale. Huyu kijana Conchela, very good professional, ako pale. Lakini mmeniambia niongezee. Si namna hiyo? So vile nitafanya, nitaachia tena viongozi wa hapa ndio mniambie ni jamii gani. Kwa sababu sasa nikisema ni huyu ama sio huyu, labda watatoka ukoo mmoja. Si namna hiyo? Lakini viongozi wanisaidie ndio tuhakikishe kwamba jamii zote zimekuwa represented. Pale ofisi ya naibu wa rais Kenya yote imewakilishwa hapo. Utakuta watoto pale wa Masai wanafanya kazi. Utakuta watu kutoka Pwani wako pale, Waturukana wako pale, Wamasai wako pale, Wamijikenda wako pale, Wakikuyu wako pale, Waborana wako pale, Rendile iko pale. Kwa sababu ile ofisi sio ofisi ya jamii fulani, ni ofisi ya taifa la Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo mnisaidie hapo ndio tusawazishe. Kwa sababu sasa huyu msichana wetu huyu Lydia, sasa mtafikiri ni kwa sababu nimesema mzee Ntimama alikuwa Mmeru. So nataka mniletee wengine wawili ama watatu niongezee hapo. So Governor Ntutu, sit down with the Honorable Sunkuli and the MCA ndio munipatie majina ndio tusonge mbele namna hiyo.
ndio watu wa sehemu hii mkifika pale Nairobi mjisikie mmewakilishwa katika ofisi ya naibu wa rais. Tuendelee na hiyo njia. Hiyo ni barabara mzuri. Tukiendelea hivyo itakuwa mzuri. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Siku ya leo niko hapa kutimiza maandiko matakatifu. Leo ikiwa ni Jumapili ya Mitende. Inaitwa Jumapili ya Mitende, ile Jumapili ya mwisho kabla ya Jumapili ya Pasaka. Pasaka ni wakati wa muhimu sana katika kalenda ya waumini wa Kristo, kwa sababu hapo ndio ushindi ulipatikana dhidi ya kifo, dhambi, mauti, maovu na giza. Si kweli? Kwa hivyo hiyo Pasaka ambaye ni Jumapili ijayo ni msimu wenye nguvu, msimu wa muhimu sana katika kalenda ya Ukristo katika kila sehemu duniani. Na mimi nikiwa mmoja wa Kristo nimefika hapa Jumapili ya Mitende kujitayarisha kwa msimu huo as a Christian, as a believer. Na hii ndio sasa tunaanza ile wiki ya mwisho, the week of Passion, ambayo itakamilika na Jumaa Takatifu, alafu baadaye ile Jumapili ambayo Yesu Kristo alifufuka. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii ni watakie Wakenya wote wa Kristo na Wakristo wote duniani wakati mzuri na wakati wa maombi, sala, ufanisi, ushindi katika wiki hii ya Pasaka. Muwe na Pasaka nzuri, Pasaka yenye baraka na Pasaka yenye mafanikio.